Bwana, nafikiri kuna vitu vitatu ambavyo Neo Maema anapaswa kuvibadilisha katika game yake kiukweli kabisa, kama anataka kuona kuna mwafaka mzuri kwake ndani ya kikosi cha Simba. Unajua huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja kwenye kikosi cha Simba akiwa na reputation kubwa kwamba ametoka Sundowns, yeye pamoja na Rushin Dariush, na kiukweli kabisa hata kama tunasema kwamba mchezaji anapitia wakati mgumu, which is fair enough. Unajua mazingira ya Sundowns yalikuwa ni mazingira magumu kidogo kwa Maema. Msimu uliopita michezo ya kiushindani ambayo aliweza kushiriki akiwa na jezi ya Sundowns ilikuwa ni 8 tu. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwenye kampeni ambayo ilikuwa na zaidi ya mechi 40, mchezaji kucheza mechi 8 peke yake ni mechi haba kiukweli. Lakini kwa dakika ambazo Maema amepewa mpaka sasa hivi, kwa sababu kiukweli kabisa Maema ameendelea kuaminiwa licha ya kwamba kuna games ambazo performance yake haijajustify yeye kuweza kupewa nafasi katika mechi inayokuja. Pengine labda kuna kitu ambacho kila wakati mazoezini inawezekana anakifanya ambacho kinafanya Pantev waone, you know what, unaweza kuwa hukucheza vizuri kwenye mechi iliyopita, lakini kwa nilichokiona kwenye uwanja wa mazoezi kwenye wiki hii kuelekea kwenye mchezo unaofuata nitakupa tena nafasi. Lakini ukiangalia performance yake kutoka kwenye game kwenda kwenye game after game, kiukweli haiwarrant yeye kuendelea kuaminiwa unless kuna kitu anakifanya katika namna ambayo inaridhisha kwenye uwanja wa mazoezi. Na kitu ambacho mimi naweza nikakiweka bayana kuhusu Maema ni kwamba kwa kipaji alichonacho, kwa klabu ambayo alikuwa anatoka, imagine moja kati ya vipengele ambavyo Sundowns waliviweka wakati wanafanya biashara ya kumuuza Maema ni kwamba hawakutaka kumuuza kwenye klabu nyingine yoyote ya Afrika Kusini. Yaani kwamba Maema akiondoka Sundowns, biashara yake ifanyika nje ya nchi ya Afrika Kusini. Hii ni kuonyesha namna ambavyo Sundowns wenyewe walikuwa wanaona huyu ni mchezaji ambaye ni hatari. Kwa hiyo hawakuwa wanataka kwenda kuwapa wapinzani wao wakubwa silaha ambayo wao walikuwa wanaimiliki. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu zaidi ya hichi ambacho Maema anatuonyesha hivi sasa. Hilo wala sina shaka nalo. Isipokuwa kuna vitu vitatu ambavyo mimi naona kama vinamrudisha Maema nyuma. Unajua mimi binafsi nikiwa hewani kwenye kipindi niliwahi kubainisha kwamba Maema ana changamoto ya confidence. Lakini to be fair, kwa dakika ambazo amepewa mpaka sasa hivi, kuendelea kutumia neno confidence kama excuse ya hichi ambacho Maema amekuwa kikionyesha uwanjani inaweza ikawa naive kiukweli. Yaani inawezekana ikawa kama ni hoja fulani ambayo pengine ikawa sasa dhaifu, badala ya kuwa nguvu ikaenda kuwa ni dhaifu kwa upande wa mchezaji husika. Nafikiri kuna vitu vitatu Maema anataka kuvifanyia kazi. Probably anaweza akabadilisha huu mwafaka ambao unaonekana kwa mpaka sasa hivi. Kwanza, Maema kiukweli, timu inapokuwa na mpira akiwa uwanjani, kuna muda ni kama unamuona anakuwa ameganda hivi. Yaani unajua wakati unamuona mtu kama Morris yuko vibrant, yuko active wakati mwingine hata bila mpira, runs ambazo anazifanya Mutale, wakati mwingine unaweza kumuona hata namna ambavyo Mpanzu anajaribu kutafuta space tofauti tofauti. Ukimwangalia Maema ni kama mchezaji ambaye amepoa, anasubiri kila kitu kitokee katika mwendo wa taratibu. Imagine huoni zile off the ball movement, yani movement zake timu inapokuwa na mpira, yeye akiwa anatakiwa atafute nafasi uwanjani hakuna. Hafanyi runs kwenye mabega ya wapinzani, hafanyi runs kwa ajili ya kutafuta pocket kwenye maeneo tofauti tofauti. Ni kama mchezaji ambaye ametuama, yani kwamba anataka tu kila wakati mpira uje mguuni ndipo aweze kuwa na uwezo wa kuushawishi mchezo. Sasa hata kama wewe ni ball to fit player, huwezi kuwa mchezaji wa namna hiyo kila wakati, kwamba unataka kila wakati usimame sehemu uletewe mipira, usimame sehemu uletewe mipira. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikimkosti kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ameganda sana kwenye maeneo fulani uwanjani bila ya kufanya movement za kutosha Simba wanapokuwa na mpira. Kuna muda hata kama wewe ni ball to fit player, kuna muda unatakiwa uwe more expressive, ujaribu kutafuta space kila hapa na pale. Ni kama unamuona tangu build up pengine inaanza, ukiangalia ramani yake ya joto Maema, maeneo ambayo anakuwa ametembea mpaka mpira unamfikia, pengine unakuta amezunguka umbali wa mita 10 na pale ambapo starting position yake ilikuwa wakati kinarushinwa anaanza build up kwenye eneo la nyuma. Yaani unaweza kukuta hatembei mbali na eneo ambalo alikuwa amesimama wakati build up inaanza. Pengine wakati huo kina Morris, Mpanzu na wengineo utakuta wameshaanza kutafuta pocket zingine. Maema amekuwa very static. Hicho cha kwanza. Cha pili ni touches zake. Kiukweli kabisa
Maema anapopewa mpira mguuni anakuwa na touches nyingi, yaani miguso ya mpira kwenye baadhi ya nyakati inakuwa ni too much. Kuna baadhi ya nyakati Maema anaweza akawa amepokea mpira, pengine kukawa kuna mkimbio umefanywa kwenye nafasi, lakini Maema anaweza akachukua mpaka touch 3 na akawa ameiua move kwa kutaka kugusa mpira mara nyingi pasi na ulazima wa kufanya hicho. Hichi ni kitu ambacho kwa kiasi kikubwa sana kimekuwa kikiua rhythm ya Simba. Kuna muda Simba wanaweza kuwa kwenye mazingira ya kumfungua mpinzani, kuna watu wamefanya mikimbio kwenye maeneo tofauti tofauti, kuna nafasi imefunguka, lakini mpira unapoenda kwa Maema, badala ya kuwa ni 1-2 touch, Maema anaweza kugusa mpira hata mara 3 mpaka mara 4. Rhythm ya shambulizi akawa ameiua kwa kuongeza miguso mingi isiyokuwa na ulazima. Hichi ni kitu ambacho kwa mtu ambaye amekuwa akimfuatilia Maema toka akiwa Sundowns, hii ni sehemu ya game yake, lakini kwa sasa hivi kiukweli imezidi. Yaani touches kuna muda zinakuwa 4, 5. Tena wakati mwingine kwa bahati mbaya zaidi anaweza akawa amegusa mpira mara 4, mara 5 na bado akajikuta anageukia nyuma, anarudisha tena mpira kwa mabeki wakati timu inaanza tena upya, pengine kwenye mazingira ambayo wangeweza kwenda kutengeneza nafasi hatari kwa upande wa pinzani. Hichi cha pili, too many touches. Cha tatu, nafikiri kuna element ya kutotaka kuchukua risk ambayo sasa hivi imeingia kwenye kichwa cha Maema. Sasa hivi Maema ni kama vile anajaribu kuwa perfect sana akiwa na mpira, hataki kukosea. Hii ni ishara ya mtu ambaye hana confidence. Anataka kufanya kila kitu katika safe way, kwamba pasi ambayo ni nyepesi ndo aitekeleze. Kila kitu ambacho ni chepesi, kila kitu ambacho kinawezekana kwenye mazingira ambayo yanaruhusu kwa upande wake, ndicho ambacho anafikiria zaidi kukifanya. Sasa kwa mchezaji ambaye tumekuwa tukimzungumzia ama tumebainishiwa kama namba 10, kucheza katika utaratibu wa namna hiyo, ukawa safe sana, ukawa hutaki kuchukua risk, unakuwa hata ufanisi wako kama mchezaji unakuwa unaupunguza uwanjani. Na ndio maana kuna muda unaweza ukawa unaona kuna Maema uwanjani lakini impact yake huioni, kwa sababu yeye kama mtu ambaye anatakiwa kuwa ni mtengenezaji mkuu wa nafasi, chief chance creator, ana take safe option, yani anacheza safe option, anacheza safe passes, wakati yeye ndo alitakiwa mtu ambaye anachukua initiative ya kujaribu kufanya vitu vitokee kwenye robo 3 ya wapinzani, lakini yeye ndo anaishia kuwa mtu ambaye ana take sana, anakuwa very very safe yani. Kwa hiyo inampunguzia ufanisi mwisho wa siku. Lakini juu ya hapo, licha ya kwamba nimebainisha kwamba hatake risk kama mchezaji wa eneo la juu, ana miguso mingi ya mpira, lakini mwisho wa siku pia kile ambacho nilikuwa nimekibainisha mwanzo kwamba ni mchezaji ambaye anaonekana anasimama sana, hafanyi sana movement, lakini pia hata timu inapokuwa inapoteza mpira, kiukweli Maema kuna muda anakuwa abiria. Yaani haweki effort kwenye kujaribu kuhakikisha sasa kwamba at least timu inapokuwa haina mpira, aweke nishati yake ajaribu kupambana aweze kurudisha mpira kwenye himaya ya Simba. Kwa hiyo hivi kwa mtazamo wangu ndio vitu ambavyo mimi naona vinamkabili Maema, ni vitu ambavyo inabidi vibadilishe kwa haraka sana kwenye game yake, kwa sababu kiukweli kabisa timu zetu za Kiafrika tunazijua, watu hawapewi muda kiukweli. Na hivi sasa Simba wanayo changamoto ya mtu ambaye anatengeneza nafasi kwenye kikosi, na yeye ameletwa kama mchezaji ambaye matumaini yalikuwa ni kwamba atakwenda kulitatua tatizo hilo. Sasa hichi anachokipitia hivi sasa kiukweli hakimsaidii, na dirisha dogo litakuja, timu zinataka kuendelea kujiboresha. Maema anapaswa kuhakikisha kwamba anatafuta mwafaka wa mabadiliko kwenye game yake ili aweze kuonyesha thamani ambayo Sundowns walikuwa wanaishikilia, hata kama ilikuwa haipati nafasi, lakini ni thamani ambayo ilipaswa kwenda kuwaletea tofauti Simba, na tofauti hiyo mpaka sasa hivi imeshindwa kuonekana.